Habari, karibu Carol's Kitchen, na leo nawaletea recipe simple sana jinsi ya kupika Conesnack kama hivi. Ni scones lakini ukibadilisha umbo inaleta jina tofauti. Ni nzuri sana kwa watoto na wale wanaopenda kula mkate na vegetables au saladi, basi ni nzuri sana. Mahitaji yako, utatakiwa uwe na unga, huwa ni unga gramu 300 na amira kijiko kimoja na sukari kijiko kimoja. Utachanganya, narudia tena, kama wewe ni mgeni basi subscribe, na kama ni mwenyeji share video hii. Utaweka yai moja na utaendelea kuchanganya, kisha utaweka mdalasini, kukata shombo, utaendelea kuchanganya, na baada ya hapo utakuweka maji yako taratibu, na utaweka prestige ama bata ni sawa. Utaendelea kukanda unga wako mpaka ukiwa tayari, na unga wako ukiwa tayari kama hivyo, basi utaweka mafuta na utauacha kwa nusu saa. Baada ya kuumuka utatoa hewa, na ukishatoa hewa basi utaweka chini na utaanza toa hewa kabisa, na utaanza kukatakata mikato midogo midogo kwa ajili ya kutengeneza shepu ile ya koni. Kama mnavyoona unga wangu uko mlaini sana na nina vidude kama hivyo. Kama hauna basi kunja foili kwa shepu kama hiyo, itakupa matokeo mazuri. Sikuwa na foili, ningewafundisha jinsi ya kutumia foili. Hope mkiipenda recipe hii, basi wekeni maoni yenu ili niweze kutengeneza video nyingine kwa kutumia foili. Baada ya hapo chukua madonge na uanze kukanda kama hivyo, kama kamba. Hakikisha sio nini sana wala nyembamba sana, na uchukue koni yako ile yenye umbo ya koni na uanze kuzungusha kama hivyo. Zungusha vizuri upate mzunguko mzuri ya. Recipe hii ni simple sana, na unajua kila kitu kibadilika rangi, yani umbo kinakuwa na utamu wake wa tofauti. Basi endelea kukunja hivyo hivyo mpaka uweze kumaliza zote, na ni rahisi sana kama mnavyoona hivyo. Ni rahisi pia, inatokea shepu nzuri. Kwa hiyo utaendelea kufanya hivyo mpaka mwisho, na baada ya hapo kama mnavyoona nimeweza kumaliza. Nitaacha kama dakika 5 ziweze kuumuka, na baada ya kuumuka nitaweka kwenye oven kwa dakika 20 mpaka 30, na kama mnavyoona zimeiva vizuri na nimeacha zipoe. Na baada ya kuacha zipoe ndipo nitaweza kuchomoa vidude vyangu hivyo vya koni ili visiweze kushika. Kama mnavyoona basi nitaanza kutoa. Ni rahisi sana na inabanduka vizuri na inaacha shimo katikati. Unaweza weka condensed milk, unaweza kuweka saladi, mayai na pishi lako rikola tofauti. Kama hivyo ni laini sana na ni nzuri, zinavutia. Kwa hiyo leo ndo ilikuwa recipe yetu hivyo simple sana. Msisahau kusubscribe kwa elini na